voleva se mo mwenao. Mwe bale kujjamula monita. Mushoka gadde eno twaniliza musekebuka. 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 Mwe bale kujja twaniliza bavuka abatembula kalevu. Embula kalevu mwenna. Niyo mutya. Etuza ku bantu abude mutungo bina abatudde waggulu. Abe mutungo bina wala ku. Mutungo bina. Ajambo. Tumuziza kuba abawali embeere abatudde wano maaso embeere abatudde maaso embeere zitudde maaso awo embeere ne banaalo nga bali mu VIP banaalo babaagaziwa tenkubuulira tukwaniriza Saalongo Saalongo atudde maaso wuuyaawo Saalongo Saalongo tukwaniriza Saalongo kuwaya nnene. All right, Sekebuka, the stage swag, mzanyo una kurairo gutuze na gukulaba nga tugutu saku gwemo na Uganda na omuntu alie yone mtara wa mayanja wano kukafu toni music, mzanyo gwanja ulonyo uka ukarane mzanyo jemuze mulaba ndi una kurairo tuina abayimbi wamune banna katemba bona okulaiza wamu mugwanga Uganda bona bazi wano kufieta la bonita ukulaba nga watu wa mzanyo omurungi ogwenja ulo mwini swag linji nyo, esaperi inji nyo swag abali wani sebo naba zanyi awamu ne art owenja ulo lero cha ukanye muko ntituina stand up comedy awamu ne stage plays abantu baze ne bateka teka stage mumbere ya kabi okulaba nga bateka omuzanyo ogwe kabisogwe namu na Uganda aliyeyo yonajo senziro kwangu tawa no Kafton music obizu jage manyagange nzizo kulaba nga matusako omuzanyo guno mumbere ya kabi enyo abachara chichitia bute yewe eniso liyewe. Hey, what did you see now? Did you see a company? But it's my room by Yaman and Panin Raising Yawan. Challenge to say, I think I'm real by the Sati, and you to go Sanga. Make a watch you set up for a Katana with me. They don't just sit in that one. And I see you tell me some in a money. I don't know, Nico, I say. Ale bali ngenda lana ni mukwile kenga lodoza mgwe 10 kwe bali kunse aje kuila ko mungalo aje tmane kwe bali kunja gali za mosali de swala ngenda lana ni college nasa nao bali ku Yesu amala awo je gulia yori blaka sega yali mucharo bana bakaba ngati basirika na kakawa we sikao je kutya yori blaka je akulie je kutya yori blaka je akulie. Owe chakakanga kanga Johnny Blacka naita huku boda no mita Johnny Blacka! Omwana una akaba jangu! Johnny Blacka na jokes ili so mwana Rebe Mwana vene vene bra bra bra. Tika so wala kutamu kaba Johnny Blacka shikanga bana wabana ze kuhuli na Inasa President Museveni atuyame katanda wa kufambuiza Mwana abakazi mwenye lida nabu sinu kwe kufile kwa mungano. Abakazi mwenye lida Museveni atuyame atika unakulo kwe kubange koko Natipitia wa kwana Mwana bei. Katika mwola wale ilu katuyo wale kula bonita wawele tupani inza wa sedia. Mfulumida we ba! Aja tipu wama fafana jina kuliko kutuwale. Mwa kafana jina kondu ka aji. Kupa mwa kafana jina ulimu kwa aji ya tiyo yone. Mwe na kuhisa kwa mama u. Nga mwenye mpake kalpi. Awadize kampana kula bako. So I put a mama who goes a marino. We was able to doubt. Mamma, you want to say, I'm going to go yet. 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 I'm going Gemi tunu ya wasa jemi pwini pamuchini. Puli msa jago ya gara kichi tunu chichino. Atega shimi li dejit. Atunda uliba nemi tunu bimeka. Namu wa wasa jia. Omwezi muwa kola kichi tunu chama kasi checha machipweni pako. Kwa kumaka vana nika bani mula kaze. Kulu wa munga tunde wa vitundu. Ngani gara sita kabinyenja mna weti.
kataina na wala bidawo injula ko biwenju jokola kwa mara ya wanyi mzee amenene Rebecca kadaga na janga ina katundu waka etumanyi ni wa kania mwia gatwe buza ze kubulira tulu byacha nga byaba kazi biwa bikwenje kwa no match wevit na byaka bya wanya kolega mtini kano kino kwa mwina kwa na mwesa bura katuyo bisiri kwa ze kulia au dale nezi kya zinaita uwizi ugana chi na sina wa dika mwana mtu saa yenda nyo wakulu wana kwa mwaka ingane akati ngoja uliomunga ni bebe kulu na jia bebe kulu na jia na ya ino kujo kuita mkuma malaika ni ika angamu nani ngila zoene mabeka naita zoena ya waso kuu kujia zoena na jia maso kawa malaika na katundu tifala watawala wachitutu ni wajia ya kuma ni fana niko mwisa waka na kake wela bom na katundu ka bebe kuru katini wekati alinga asundu malaika takaraba bani blake yoke na watu mbebe kuru katundu katundu panjano wa sebo no mchalo mpia kwenye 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 bani liyo bani liyamu wa waka jawan aiti wa shikwin wani wako itende ni mwere nga anja tiguru wanda itabu nete wezu waze vitu yukura sewa abo mazina gengariko ani ya zina mazina gari ingi nkande aka mazina gengariko olika jiwa tukisa wezi zine zitu ngengato sewa mleme kwa damage ee wama damage yeriko baji nguza ebatu wema ni baji nguza nsa jisokula wako zeno kwa gari ilande ilande oliyote ya wanutina watu manja batamanyi luzungu wa ndorugana wa kasiro katu wanini ze wakati na kuzina mauli manji kaji kutivi kwe gari na waluwa kaboksa ya kafunula katu kasiro ya kumulia wana tegina wana zente sakubako la kumahuli da kati nzafunula kwa mwenye kabaka zizafuka waliti kale yoke sewa yo blaka beni kushumeni mkaza chani una na tuwe nefiligi yunga chitande mkazi ya koloza bufe kumba zeno dendesa awako la kumahuli dao awakafunula bamugeze kati ayogera wamteke mkatono kwa kafunula ino kulaka saini yes ama kasinu mwemuli ahuli wali kasinu ya zeno kati yesao tuwa niliza wanyaole wa sebo mwenao mwe wale kujamula monita mshoka kande eno tuwa niliza musekebuka musekebuka mwe wale kujamula tuwa niliza wafuka wa tembula karevu mbula karevu mwena niyo mutia nitu mza kubato wa mde mutungo bina hawa tute wakulu hawa mutungo bina wa wakulu mutungo bina ajambu tumuziza kuba ya wale mbele na batu ndewa no maso mbele na batu ndemaso mbele na zitu ndemasa au mbele na neba nalo nga wali mkia ipi mbana baba kazi wako tenguhuni na tukwaniliza salongo batu ndemaso hui yao salongo tukwaniliza salongo waya nene kwa nilirasi wa yesano kumami nilirasi wa kono zavari njia Tanzania kwa watesa wa yomichara wako muna ni munga chupaka chufix kazi zano menyeta kumuli haka kazi walonga tulonga tulonga mama wema ni kulonga waloge ili tulio Zekulite. Wale chingo kunyumira leka katika zinga size yo, kazi ka size yo. Kuwe na buyo bale abali ngo kazi ovupe mwe kubile ko mbugaro. Nga wakavumira. Ovumbi ola akutuluma. Aka kazi akambika bakayombo. Go gendo ka uchinyoneze ko akatunda akatumu akambike kauma. Fetuli no bulungu. Okazi ovupi. Hey, okanyomera mitala. Okazi ovupi. Eh. Ze kaina lebana kazi kayomba. Onda wakane kakufuma nga kalinga kaliko ni remote nga choi noko la kenda Japan wacha ina wakutile kendo bozi liko ongeza waweli kakendeza mwasubulo kanyumirwa kazigi yekwe na kutile kendo bozi liko ongeza neli kendeza mkuma wawa kaa na wasa stesi ya mayanja soko mbesi uya wata wakantu oenzo jipirao nani ya kuhusi kuja aliyo kale Zijia na wasa kakaza kapi wana ngateka soga Mariachi time, kukadize mariachi Mpoli lamu
Wendo mu musoka gwena yanjula. Bona wewe danga luzunga. Kati ovawa? Chichati. Chichati. Wano animbye tulukuletera isimu. Ii, nangenda kukulira isimu smart. Shia, wankobe olija kukulira no VPN. Isimu mpyaka, ya kafuruma. Nimemore kadi yamu ayo aliyamu. Ozunga zunga. Wangala VPN isimu? Ye, jenenda. Atenga imu nimemore kadi. Aficha jayayo tindoreja la bilangako. VPN wa app mama na abili. Ani ya kukoba? Nse wankoba OTT ya abo ya rais. Tikienda, nenda VPN. Kangala VPN kama itichi. Waida wa mani lina bulina. Kwa sada mtulima ino. Kati wanimbia waje waje waje. Kati uno welesewa nena mulu. Pale, ozila wenu na chikumi iwe. Olia wo. Waida anu wade wania waje wania waje waje otio. Eh? Okola mgogoma na matanga gona gona. Nopata kutumozi nyo. Nopata kutumozi nyo kakendeza. Kasikala kayomba. Nokongeza uliye chikagamba. Nenda mbele kwa kusala kuiwe. Nisa na njama nina ku. Toma kendeza. Kayomba. Kasikala kakuna mano kuna. Mubana. Nokongeza uliye chikugira. Okwa ya mbasi usadeli. Noka kendeza kawe mula nongwe mula bazante vana. Kujia kambuti kazi chomuri nila kakazikano. Kasikala kayomba noge nwa kujia wakamuri nila. Kujia muri nila mkazi wana. Kasikala kayomba. No kongeza uliye chikagamba. No kongeza. Nzenda kuli yako. Ano kendeza wana kasikala. No kongeza. Wosiko kwa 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 uliye kwa kongeza. No kongeza. Papa. Wani. Tujie mkweko. Tuge no mkweko. Tiyekwe nabili. Obotu mdi. Kale. Tena Mike. Votu de kansala wa bachara eiganga. Ii. Weme nebu mama. Kansala. Tuwa muzi hako banyana wa sebo tuwandiza mulichikono lwechika. Kansala wa fendami ya geno kwe simeo kwa onarebo wechitulu chino. Ayakala we kumuka mbumili musatu. Watu wayo kumukolo kuno. Beyeze kama suwa nile mutaka leta. Beyeze katetize. Kansala nabirie. Ayakala kwe simeo kuruna kuru kansala. Yangu viko chunga mba batuze. Vuku chara. Tuyanza tuyanza nyo kansala. Tuyanziza tuyanziza nyo. Mwe vale kumata. Na. Kumatika mocha ange. Kansala. Omuzidaro inakuku watika mkwe mkuno kwa. Mm.